Mwinyi, wewe na hawa wenzio nataka mnisaidie nikae pale mbele. Nitatafuta shilingi 20,000 za kijio. Mwalimu mzima hakukuombiwa gari mpaka usongolewe kila wewe. Hapa si penu ni petu si yetu. Ikao pesa na wale wapo pesa zaidi ya milioni. Hivyo vipesavyo. Kapasua ukuta. Kapasua ukuta. Kibamba kama hiki huna. Kibamba kama hiki ninacho. Lakini sitachukua kidude hichi nikaanga kitia pale kwenye sanduku kutafutagia pesa zangu. Kibamba hiki cha kurahisishia kutizama salio, kutoa pesa kwa haraka na harama nafuu. Na ATM zingia tele, waweza ukavya pesa za usiku na mchana. We huna haja ya kupanga nsongo tena hapo kagea muda bure. Twende nikapuave ushamboko. Jamani naja. Kwanza ingiza kadi, chagua lugha, ingiza namba ya siri, chagua huduma, chagua account, ingiza kiasi cha fedha, chukua fedha na toa kadi.